Shetani. Tunapata kwamba Mungu alikuwa anataka mtu ambaye anafanya partnership naye. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kugundua ya kwamba Mungu wetu anapenda ushirikiano, anapenda partnership. The same way unaweza chukua na rafiki yako mkaanzisha biashara mkifanya partnership. So Mungu aliingia katika ushirikiano na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapoomba mwanadamu, ukisoma katika Zaburi mlango wa 8 mstari wa 5, Mungu anasema ya kwamba alimuumba mwanadamu kiwango cha chini kidogo kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ukisoma Biblia yake itasema alimuumba chini kidogo kuliko viumbe vya angani, lakini katika Kiebrania alimuumba mwanadamu chini kidogo ya Mungu. Tunapata rank ya mwanadamu. Ukisoma katika Zaburi 82, Mungu anasema kwamba nimesema ya kwamba nyinyi ni miungu lakini mtakufa kama wanadamu. So Mungu anaita mwanadamu ya kwamba ni miungu. Mungu aliumba mwanadamu akakuwa Mungu hapa ulimwenguni, akatawale kazi ya Mungu, akakuwa kutunza bustani, akaleta uzuri wa kazi ya Mungu. Maana Mungu alikuwa anaendelea na kazi ya uumbaji. Alitaka mtu ambaye anaweza shirikiana naye, ambaye anaweza hata zungumza naye, ambaye anaweza hata mpa mawaidha. Maana saa zingine Mungu anachukua opinion za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu ako kiwango cha chini. Mwanadamu ni kama deputy, ni makamu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tunapata mwanadamu ameweka katika bustani la Edeni na Mungu amempa yale mamlaka. Lakini tunampata nyoka anakuja. Ukiingia katika mlango wa 3, nyoka anakuja ambaye ni Shetani, ambaye ni malaika. Ukitaka kujua kwamba mwanadamu ako juu ya Mungu, juu ya malaika katika ranka, kwa sababu wewe hauwezi tamani kitu ambacho kiko chini yako, lakini huyo malaika akatamani nafasi ya mwanadamu. Kwa sababu Mungu amempa mwanadamu utawala. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona kwamba haitawezekana, wacha nikaende nikamhadai, wacha nikaende nikamdanganye. Akakuja kutumia katika mfano wa nyoka. Na Biblia inatueleza kwamba alipomfikia Hawa akamuuliza kwamba je, Mungu aliwaambia kwamba msile tunda lolote kutoka katika bustani la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anachukua maneno ya Mungu lakini anayatwist kidogo, anaongeza chumvi na anayakanganya na anamletea mwanadamu. Anamuuliza, je, uko na uhakika ya kwamba Mungu alikwambia ukafanye hiki? Bwana Yesu asifiwe. So Shetani anamwambia mwanadamu ya kwamba Mungu anajua ya kwamba ukikula tunda hili la kujua mema na mabaya ya kwamba utapata kufanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So Shetani anatumia deception hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa pale Mwanzo 1:28, Mungu anapomuumba mwanadamu, Biblia inatuambia kwamba alijizungumzia mwenyewe na akasema tumuumbe mwanadamu katika mfano wetu, na mwanadamu akatufanane katika umbile, katika kila hali ya kukua akatufanane, pia akawe Mungu ambaye anatawala hapo ulimwenguni. Lakini Shetani anapokuja anasema kwamba Mungu anajua ya kwamba mkikula tunda mtafanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So cha kushangaza ni ya kwamba mwanadamu ameumbwa katika mfano wa Mungu, lakini Shetani anasema ya kwamba Mungu hataki mwanadamu afanane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Shetani akaja akamfunza mwanadamu kuto kumwamini Mungu, akafunza mwanadamu kuingia katika dimension ya kukua na shaka, ya kukua na doubt, ya kwamba Mungu kuna mambo ambayo ananificha, Mungu hanitakii mema, Mungu kuna mambo hapendi nikakuwe nayo, Mungu hataki nikasucceed, Mungu hataki nikaweze kufanikiwa katika maisha. Mwanadamu anaingia katika nafasi ya kutokumwamini Mungu. Mungu akisema hiki, mwanadamu anaona hiki sio kizuri kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ikamfanya mwanadamu akapoteza umbo na sura yake. Maana aliumba katika sura ya Mungu na anasikia kupitia kwa neno la Mungu, lakini anapokosa kumwamini Mungu anakosa sasa kufanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapendwa, hivyo sasa Mungu anamuumba mwanadamu ili amfanane. Wakati anaanza na kujizungumzia ya kwamba wacha na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Mwanadamu anapewa umbo kama la Mungu, anapewa mamlaka kama ya yeye, ya kwamba anataka mwanadamu atawale. Sisi tunakuja kama watawala, lakini kwa sababu ya kuto kusikia yale ambayo Mungu ananena, Ibilisi wakati anaingia, yeye hakuji kwanza kuuliza
ulisikia namna gani? Maana